إنما الأعمال بالنيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ndugu wa Islam, na nyote mnaotusikiliza na kututazama, ifuatayo ni tafsiri ya aya za Qur'an zilizosomwa hivi punde za Suratul Mumtahina ambayo imeteremshwa katika mji wa Madina kuanzia aya ya 12 hadi aya ya 13, ambapo aya hizo zina mnasaba na shughuli yetu hii ya leo. Ndugu wa Islam, katika aya ya 12 ambayo ni aya ya mwanzo iliyosomwa, Mwenyezi Mungu mtukufu ameonyesha swala zima la maadili kwa Waislamu kwa kuwataka wamjue Mola wao na wajiepushe na madhambi makubwa makubwa ambayo hupelekea maangamizo, kama vile kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwani yeye tu ndiye anastahiki kuabudiwa na kutakwa msaada kwa hali zote na kutomshirikisha na chochote. Pia jambo zima la ubadhilifu wa mali ya umma. Ndugu wa Islam, hili ni moja kati ya mambo yanayokwamisha maendeleo ya Waislamu na nchi kwa ujumla. Kwani Allah amelikemea vikali jambo hili kama alivyosema katika Suratul Baqara aya 188, wala taakulu amwalakum bainakum bil batil. Maana ni kwamba na wala msile mali zenu nyinyi kwa nyinyi mkadhulumiana kwa njia ya batil. Ndugu wa Islam, hata viongozi wetu wa kiserikali nao wanalipinga vita jambo hili la ubadhirifu wa mali ya umma kwa sababu linadhorotesha maendeleo ya kiuchumi kwa ujumla. Vile vile aya imezungumzia jambo zima la rushwa, na hili Mtume alilipinga vita na kulikemea na kuonesha ubaya wake kama alivyosema katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mtu ajirushwa na mpokea ajirushwa. Hivyo ni wajibu wetu kuepukana na hili, kwani rushwa ni kikwazo kinachokwamisha kupinga hatua kimaendeleo na ni dhambi iliyo kubwa mno. Pia suala zima la ujangiri na uzushi wa mambo ambayo hupelekea kuwafitinisha watu na kusababisha ugomvi katika jamii, na tukumbuke ya kwamba yoyote yule atakayefanya dhambi hii ajue kwamba hataingia peponi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata namam, hataingia peponi mwenye kufanya uchochezi, yani akachukua maneno ya huku akayapeleka huku kwa lengo tu watu wahasimiane.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kumwambia mtume wake, ewe nabii, watakapokujia wanawake waumini wanakuahidi ya kwamba hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala hawataiba, wala hawatazini, wala hawatawaua watoto wao, wala hawataleta uzushi wanaouzua tu wenyewe baina ya mikono yao na miguu yao, wala hawatakuasi katika jambo jema, basi peana nao ahadi, yani wakubalie na uwatakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Ndugu wa Islam, Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya ya 13 ametukataza kuwafanya marafiki watu ambao amewaghadhibikia na kuwakasirikia, na kinyume chake ametutaka tuwafanye marafiki wale watu ambao wanawapenda, nao ni watu wema wenye kumjua Mola wao na wakachunga mipaka yao, wasioleta fitna wala kukebehi harakati za maendeleo, ambao huwapenda viongozi wao na kuonesha utii juu yao, na hivi ndivyo dini yetu inavyotutaka. Ewe Mola wetu mtukufu, tunakuomba utupe kila la kheri katika nchi yetu, na uwalinde na kuwahifadhi viongozi wetu, ili waweze kutuongoza kama vile unavyoridhia, kwani hakika wewe ni mlinzi na ni mwenye kuhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair. Mheshimiwa mgeni rasmi, waliondoka mbele yako alikuwa ni ukhti Shaima aliyetusomea Qurani tukufu, pamoja na ukhti Fatma Ahmed kutoka ofisi ya mufti, ambaye yeye ametusomea tafsiri ya Qurani hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba uniruhusu nimkaribishe Sheikh Samir Dhulfikar, mwenyekiti wa kongamano, aje kututolea muongozo wa kongamano hili. Sheikh Samir, karibu, ambaye pia ni mjumbe wa baraza la maulama wilaya ya Mjini. Karibu sana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشموم جني رسمي رئيسي وجمهوري مونغان وتنزانيا دكتور سميع سلو حسن ويشميوا تلوكويبو مزاكو اتفاكي نزنغتيوا، na sote tuliohudhuria katika hadhara hii, kila mmoja na cheo chake na sifa zake na nafasi zake. Nimetakiwa kutoa baadhi ya utaratibu pamoja na kuliongoza hili kongamano kwa muda huu mfupi, kwa heshima yako na ruhusa yako mheshimiwa. Hili kongamano liloandaliwa na ofisi yetu ya mufti mkuu wa Zanzibar kwa lengo la kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu, ambao ni kwa mara ya kwanza kwa katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar tunaadhimisha rasmi mwaka mpya wa Kiislamu, kutokana na kukubali rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuifanya siku ya mwaka mpya wa Kiislamu ni likizo rasmi katika nchi yetu. Kwa hivyo, kwa mnasaba huo, kongamano hili ambalo ni la kitaifa na linachukua sura ya kitaifa zaidi kwa sababu washiriki wake wapo wenyeji waliotokea Zanzibar, wako waliotokea Tanzania bara na wako waliotokea Kenya. Kwa hivyo limechukua sura iliyokuwa kubwa zaidi kuliko vile ambavyo pengine wengine wanaweza kuwa wanalitasawuria. Kongamano hili limeitwa jina, anwani yake kubwa ni athari za udhalilishaji wa kijinsia katika kukuza maendeleo ya kiuchumi. Athari za udhalilishaji wa kijinsia katika kukuza maendeleo ya kiuchumi. Wazungumzaji wa kongamano hili ni watu wanne, kama ilivyozungumzwa hapo mwanzo kwamba atakuwepo Sheikh Othman Maalim na mada yake, atakuwepo Sheikh Izzuddin kutoka Kenya na mada yake, atakuwepo ukhti Sada na ukhti Fatima. Nitawaita mmoja mmoja kwa wakati wao kulingana na ratiba pamoja na nafasi zao. Mimi nitaomba mheshimiwa, kwa ruhusa yako, nitoe angalizo moja kubwa kwamba kongamano hili linakwenda kurai vile vile na shughuli na majukumu ya mheshimiwa mgeni rasmi.
Kwa hivyo watu wa mada tumewaomba watumie dakika zisizozidi 10 katika kuelezea yale ambayo wameyakusudia. Walikusudia waelezee mengi. Pengine hata wangezungumza dakika 20 au nusu saa, lakini watafinyafinya kuzungumzia dakika 10. Pili, hakutokuwa na michango katika kongamano hili kwa sababu tayari mheshimiwa ashapangiwa nafasi ya kuzungumza, tutasikiliza nasaha zake. Tatu, mimi kazi yangu ni kuwakaribisha, lakini vile vile kutoa utangulizi mdogo kabisa sasa hivi kwamba mada yetu inapinga udhalilishaji na kwamba udhalilishaji unaharibu vile vile maendeleo ya kiuchumi. Nitatoa angalizo la hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa sahihi kabisa. Mtume rehma na amani zaji yake amesema, almuslimu akhu almuslim, muislamu ni ndugu wa muislamu mwenzake. La yadhlimuhu, si mwenye kumdhulumu mwenzake. Wala yakhdhuluhu, wala si mwenye kumnyima haki zake akamdhalilisha akamfedhehesha akamdhulumu. Wala yahqiruhu, kwa maana ya ndani zaidi, wala hamnyanyapai wala hamdhalilishi. Na ndio mada yetu iko hapo. Attaqwa ha huna, mtume akasema ucha Mungu uko hapa. Akakamata sehemu yake ya kifua na akasema mara tatu kama baada ya ishara hadithi, akasema bihasbi mri'in minashari, inatosha mwanadamu kuambiwa yeye ni mwenye shari, anyahqira akhahu almuslim, kumdhalilisha muislamu mwenzake. Inatosha ukimwona mtu anamdhalilisha mwenzake, basi huyo ni mtu wa shari, hana khairi katika jamii. Kullu almuslimi, waislamu wote, ala almuslimi, kwa muislamu mwenzake ana haki za wajibu. Haramu damuhu, ni haramu kwake. Haramu damuhu, ni haramu kwake yeye damu yake, kwa maana nafsi yake usije ukaidhulumu. Wa maluhu, na mali yake usije ukaichukua. Wa irduhu, na heshima yake usije ukaiangusha. Kwa hivyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio angalizo tutalifanya katika yale ambayo yatakozungumzwa yote. Nikiingia katika kuwakaribisha watu wa jimada, mtu wa jimada wa mwanzo tunamkaribisha kaka yetu al-allama ad-da'iya al-sheikh Uthman Maalim, ni mlinganiaji maarufu kwa mustawa wa Afrika Mashariki bali duniani. Ni ndugu yetu ambaye anaishi hapa Mombasa Zanzibar, na ni imamu mkuu wa Masjid Nur Muhammad. Mada yake atakuja kutuwasilishia umuhimu wa kuadhimisha tarehe ya Kiislamu. Imepangwa mada hii kwa nini? Kwa sababu hijra ya mtume ndio iliyokuja kumkomboa mwanadamu bali na kumkomboa mwanamke, kwa sababu alikuwa akidhalilishwa katika mazingira ya kule Makka. Kwa hivyo tunataka tuisome hijra yetu na tuone namna gani Uislamu umekuja kuleta haki na uadilifu. Sheikh Uthman Maalim, tafadhali, barakallahu fik. Muhammad, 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 Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشميو مجيني رسمي رئيسي وجمهوري مونغان وتنزانيا حاجة دكتورة ماما سمية سولوهو حسن. أبي أنا بينا نتنبوه مزاكو كلا موجنا نفسياكي ناچيو چاكي. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya nitakayoyazungumza yanifae mimi kwanza kabla hayajawafaa ndugu zangu wanaonisikiliza. Kwa sababu mtu wa mada mara nyingi anakuwa mfano wake ni kama dobi anayepelekewa nguo na mteja wake kwa ajili ya kumfulia na kumsafishia. Lakini kitahamaka dobi, yeye ndo mikono yake imekuwa safi zaidi hata kuliko nguo za mteja wake. Ikhwata al-imani wal-islam. Napenda kwanza kabla sijaingia katika mada ambayo Sheikh Samir amejua kwamba mimi ni mzungumzaji sana, nisije nikachukua wakati wake kanipa dakika 10. Napenda nipongeze. Nipongeze hatua ya watu kushughulishwa na kuraghibishwa
kuitambua tarehe ya hijri. Sisi katika maisha yetu tuna ugonjwa wa kutowapongeza watu wanapofanya jambo zuri. Tuna maradhi kwamba kama jambo hatukulianzisha sisi, akalianzisha mtu mwingine, basi huo halina maana yoyote. Kwa dhati kabisa, kutoka juu mpaka chini, walio liibua suala hili na kulifanya ni suala muhimu katika maisha yetu ya kawaida, na wapongeza sana na waendelee na mambo mazuri kama hayo ya kuleta manufaa. Kwa sababu Mtume anasema khairun nasi anfa'uhum linnas. Mtu mzuri ni yule anayeleta manufaa kwa watu. Na tunaambiwa kwamba idha ma lam tuzid shay'an fi hadhihi alhaya kunta anta zaid. Ikiwa wewe uliyekuja katika hii dunia hukuongeza kitu cha manufaa kwa wenzako, utakuwa wewe ndio umeongezeka bure hapa duniani, huna maana yoyote. Na mgeni rasmi, nitoe tatizo la ugonjwa huu ambao tuko nao. Niliwahi kusoma moja katika maneno muhimu ambayo yanalenga katika maisha yetu. Mmoja aliwahi kuulizwa kwa nini Ulaya wanaendelea sana kuliko sisi Afrika, kwani wao wana akili zaidi kuliko sisi? Akasema kwa lugha ya Kiarabu, al-gharbu laysu abaqiratan wa nahnu lasna aghbiya. Wa magharibi hawana akili hivyo, wala sisi si wajinga kiasi hicho. Fakat al-gharbu yushajjiu al-fashila hatta yanjah. Ilikuwepo wa magharibi humshajiisha na kumwenua alianguka mpaka akafaulu. Wa nahnu nuharibu an-najiha hatta yafshal. Lakini sisi huwa ni kawaida yetu tunampia vita aliyefaulu mpaka anguke. Hii hijra na tarehe ya hijra iwe chachu ya kuendelea kuleta maendeleo katika taifa letu na katika jamii yetu. Niingie katika mada yetu. Mada yetu inasema umuhimu wa tarehe ya hijra. Ulama wametuambia kwamba tarehe ya hijri shay'un juz'un min huwiyatina nahnu almuslimun. Ikiwa unataka kujua identity yako, utambulisho wako, basi tarehe ya hijria ni sehemu katika utambulisho wako. Kwa sababu ibada zote ambazo sisi tunazifanya au nyingi zimeandamanishwa na kufungamanishwa na tarehe ya hijri. Kutokia pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliteremshiwa Qur'ani na akatueleza kwamba tumekuja katika dunia lengo kubwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni juzi tu tumetoka haji. Kama si tarehe ya hijra na kutukumbusha na kutuambia hija inafanywaje na ni lini, kama si tarehe ya hijra tusingeweza kujua lini tunakwenda kufanya hija. Lakini Allah akasema alhajju ashhurum ma'lumat. Hija ina miezi yake maalum. Wakasema ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqa'dah na siku 10 za Dhulhijja. Lakini pia hii zaka ambayo ni nguzo ya tatu, ulama wa sharia wanatuambia ikifikiwa na vitu viwili, kimoja kinaitwa haul na kingine kinaitwa nisab. Hii haul maana yake ni mwaka, na huu mwaka ni mwaka wa hijri, sio January, February, March. Mwaka wa hijri ambao utazungukia mali yako katika zile mali ambazo zinapitiwa na mwaka au zinasababishwa kutolewa kwa kupitiwa na mwaka, lazima upige hesabu kwa kalenda yako ya hijria na mwezi muandamo. Ikiwa ni siku ya 10 ya mwezi wa Ashura ambayo tunasubiria kwa hamu kuja kufunga, hatuwezi kuihadid na tukaijua ni lini mpaka tuutizame mwezi wa Muharram utakavyoandama. Tunajua hesabu mpaka mwezi 9 tunafunga Taswa, mwezi 10 tunafunga Ashura. Ikiwa ni miezi mingine yote kufunga siku nyeupe, lazima uangalie mwezi, na mwezi huo ni mwezi wetu wa kalenda ya Kiislamu ya Hijria. Utajua ayyamul bidha ni 13, 14 na 13 na 15. Ikiwa ni mwezi wa Ramadhani, ndio kabisa, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Lakini pia kwa mama zetu katika suala la ibada ya eda, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna
بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة. Uwezi ukahesabu arbaata ashhurin wa ashra baada ya kuondokewa au baada ya kuingiliwa na ibada ya Eda mpaka utizame mwendo na kalenda ya Hijri, miezi minne na siku kumi, sio January, February, March, April. Unaangalia miezi ya muandamo ndio unapata kujua. Hii tarehe ilikuja baada ya Sayyidina Umar ambaye ni katika awaliyati zake, nakumbukwa kwamba yeye ndio mwanzilishi katika mwaka wa 17 Hijria. Baada wa Rum wakiandika barua wana tarehe yao, wa Furs wakiandika barua wana muhuri yao, watu mataifa mbalimbali mbali. Lakini Waislamu bado walikuwa hawajawa na tarehe yao. Miezi ipo, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Muharram inajulikana, Rabi inajulikana, miezi ipo. Lakini ra'su sana, mwanzo wa mwaka, Januari yetu ni ipi? Ilikuwa haijajulikana, haijapangwa, hakuna mikakati hiyo. Sasa mara nyingine zikija barua kwa Sayyidina Umar, tarehe yake inaambiwa Ar-Rabi au Safar. Ikawa mpaka zinachanganyikana, anauliza ayu Rabi wa ayu Safar. Hii ni safari ipi na ni Rabii gani? Ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa watu kuwa na tarehe yao. Akawaita watu kama hivi. Jamani, ebu tuzungumzie kuhusu tarehe yetu ya Kiislamu. Ianze vipi? Wakasema tuanze atakapozaliwa mtume. Pale alipozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ndo tarehe yetu. Kwa sababu haijulikani hasa mtume alizaliwa lini. Ile Rabiul Awwal mwezi 12 ni kaulu rajih katika ikhtilafu nyingi. Wakasema basi katika kifo chake, siku alipokufa mtume mwezi 12 Rabiul Awwal, hii bitifaq. Wakasema hapana, ni kama kuikumbushia huzuni siku ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka. Tukiiweka tarehe hii itakuwa tunajikumbusha huzuni wa kuaga kwa bwana mtume Muhammad. Wakasema basi tuanze siku iliposhuka shuka, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, sababu ndo nuru ilienea katika dunia. Wakasema pia bado tufikie pahala pazuri. Sayyidina Umar akasema ni siku ya hijra, kwa sababu hijra ndio alfariqu baina alhaqqi walbatil. Hijra ndio ilokuja kutukomboa, na ndio maana ikaanzishwa Muharram iwe ndio mwezi wa kwanza. Na baada ya watu kumaliza amali za hija ambayo mtume alitoa hutuba yake ya mwisho, na ndani yake aliyagusia hayo aliyozungumza mkadimishaji hapa Sheikh Samir, mtume akasema ittaqullaha fi nisa istawsu bin nisa khaira, mcheni Mwenyezi Mungu sana kuhusu wanawake. Wanawake ndio mama zenu, wanawake ndio wake zenu, wanawake ndio binti zenu, wanawake ndio watoto wenu. Kwa ajili hiyo katika kila level ya mwanamke ana heshima yake. Akamaliza mtume akasema la yukrimuhunna illa karimun, hakuna atakayewakirimu na kuwaheshimu wanawake isipokuwa mkarimu. Wala yuhinuhunna illa laimun, na hakuna atakayewadhalilisha wanawake ila limbukeni. Limbukeni, mpe sifa zote mbaya unazozitaka. Ana fit katika hilo. Moja ni kuwadhalilisha na kuwanyanyapaa na kuwanyanyasa wanawake. Ikhwata al-imani wal-islam, ikiwa tarehe yetu ya Hijria inaambatana na mambo yetu ya ibada, tayari tumeshaona jambo muhimu sana katika Uislamu, hii tarehe. Na kuanzia leo basi, asiyejua tarehe yake ya kuzaliwa kwa tarehe ya Hijria, kuanzia leo akaitafute na iandike. Na akizaa mtoto sasa hivi, sisemi kwamba tuiache na tuagane nayo tarehe ya mshahara, tuwe nayo. Mmecheka sana kwa sababu ni ukweli, lakini ndio maana wanasahau. Nimefarahisha sana na MC aliposema leo ni tarehe 27 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1444, sawa sawa akaitaja na tarehe ya mshahara. Hivi ndivyo tunavyokwenda, twende na wakati. Yangu ni mengi, lakini haya machache yatatosha kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.